Nadina Bissumba. Sino Bewaki Ota Kwa Mumanga. Gewambingi Unaneni Umitandani. Indinda Dina Nao Maneni Vatanaku. Neni Wadi Akinda Dina Bissumba. Sino Bewaki Ota Kwa Mumanga. Gewambingi Unaneni Umitandani. Mwendo kiesia, mwesia isia wala salo comedy, la salo creative, enendo kutosia mdanyane uwa mundo utina ke Anita mwetu wa Franco, na niwa vumeto Okamba, niwe umeleta, isu nionge dhela jujie kwetu Okamba, dhini wa wadhi, dhini wa uko niwa angati, na nitu kwe kwati mdanyayo kete, kana miaka yokete, niya kwenda Helica stage, I perform, kana maybe ego na solo kana didi mkana kila ego ebu nizo na hede no kithembe ni kana wize hedi ya ego ya SID mkana eo stage na ti lazima badu waka mwana yuzo onde but at the end of the day mbaki ebu nizo kendo ekatu mudhozi eto Anita mwitu wa Franco Anita karibu smudhe na udhozi wako wa la salo creative la salo comedian tunayana nizia wadhi tunayana nizia wadhi paiki ndu kenge tu wanayana nizia tuambie waina wadhi wambe wewe tikilika. Uni wakeli niwe tikilike. Tiwo niwe tikilikite. Tiwo. Okay. Tuambie message ya wadhi. Titambua message ya wadhi. Wadhi unene tata. Wadhi wakeli. Ndanizde kuite ya ndadipole. Unwa. Sindusi na nene. Kuna kuthi ina mguzi ye. Mungu sindula kunena mitanoni. Chongweba. Ya ya ya. Wadhi usini mutumia hata message like with you. Ever love we. Numisi ndina kinyongo nina ake. Na nini muendete kutu zaba. Sure. Kwa mbo mnenge message tunayiso iba haza. Ekana no. Kwa mtu tunayiso lika wadhi ni kabisa. Daddy. Mimi na kupenda sana kama mwanao. Sure. Isu ni direct message. Tusi oke wadhi ni. Tusi oke. You wadhi ni. Wadhi okonetwa ni idinia. Eta wa osea. Tiwa. Osea woku kudia wadhi. Na I think wambe wakuniite kwa u? Kwa Jeko. Kwa Jeko. Jeko nice. Okay, wakili wakunia kwa osea. Tiwa, wakaruru wakunia kwa u. Nundo, you to do eleka. Fela randa kunia wadi o. Tuetele, surprise. Na wakatatu utuonye umi atendi. Na mbo meki ya video. Undo imetise video ya wadi wambe. Kama hili makunia. Next. Tuetele wadi ula. Next. Lakini juu ambonya video siamba thizi ya li? Kana ambonya omwe? Ambome video ya wadhi wa sisto suwende ni wadhi wambe. Ok. Nikita toke tumye wadhi. I mean, tuende uke thia, no wika bandu wambe unya bandu wakunya audio yoka wambe ya umya. Baka video. Ok. So ugo suwe mpango waku. Apart from kwambe ya kuina ywethi wa issue, you know na umilite between the kisango kiki na ikuwa. Wewe niwe ni mpango mudhanyomu wa kwina. Ekana najuki message nwa sendi from kuma wadhini uwa mbe. Wewe ni mpango wa kwina kuma wambeo. Inaisi nga ina. Niwezi uka ina. Na wena mbadhi njua andikite. Nundu hiju andikite mbadhi ikuwa na nana ebinda. Ini siya ebinda. Ebinda yuta jee. Ila kila mundu wezi na mundu. Wende mana umelite mtandao ni ina nini na tuwa yanga hii. Ni kila kendo kiu stabilize. Wena mbadhi njua andikite tofauti na hii. Nipati ingi nandikite, you next, dadi nabi kise, buna mwiti sepole, next, you ni naingiru for utu na family ito. Yuu inajoisu, inambati yu. So mubangu waki tamwana mziki, yu ndurana as a young artist. Niwe yu, I think, niwe mundu mkola, I mean, nabi kani haini maa aka, niwe ula mwini, tuambi ya wawu, saidi ya, na waneka winambenga. Saidi ya, mbati hizi ito, zia kilabu. Wena mpango mwaju kumaju kuendea. Tue kanena iu mizesi ya family. Tulike juu uwadhini wangu. Wena mpango eba. Sia mbe sinai message kwa dad. Lakini oyu. Mingu likawadhini. Imo tuendete. So tu expect mbadhi back to back. Kuma walabe Anita. Mwethu kisi ya musia isia wala salo comedy la salo creative. Ambo likabau YouTube. Usizie Anita mwitu wa Franco. Wambo subscribe YouTube channel yake. YouTube channel yake yende na kweka nesa. Nundu wa misizia ni mpya. Lakini yoni yendete. Ni mpya lakini ni tikilite. Ena 12.5k subscribers. Ena video ili.
Imagine. And a video, the video yambe, and you know, it 2 weeks ago, you know, 138,000. A kitten is a ilenge no imagine. Wadi ya na umejo ya wina 30,000 ni andatwa mbo mbita 100,000 views ni kendawe zethi ya nitwa ndia na mpromote na ito wakila talent nundu yenu imanisha this is true love kwa mundui Anita na atumu support tuona kendu kisio tuki support nisie ekandika ligileba u nikienda ni personal lakini ekandu umeleba u tumu support tu support tani ligeja ke o uto ni kendawe zethi ya maundu ni madhine nsa back to Anita. Ndiko yetu message kwa nini kwa mundo specific we na fans we na fan base yako both from TikTok Instagram I mean TikTok nizibu winda hu na YouTube we na fan base na maybe Facebook we na fans so we na fan base yako yuma fans mark my expect chao ambo nenge ma fans mark message kuma walabe mwini wa Anita yu ula upcoming manenge message yemwe ju weta Anita utonyomea make hata make expect chao na metele chao. Okay, my fans mark wa mamo meto make akungo like isusi ambe ningi nyama reveni message si ambadi lakini o YouTube likawadi ni pate na kio kwa kubi ngotonga mwe hapa alama ngote poko kaliko sende batu yume badu mpaka mwesu mundu loto nyekuli Anita eka hata currently kanaju Anita eka hata for living nondo e badhi ini sio nida finances kudhi studio lazima engineer nona hivi wewe ndio sombia engineer ndani eti wakiendo studio wadi wambe bado wewe hiyo studio na nitwendele ika video we Anita nija uke mukipi ya on kwenda aiko na mbadi nitao ni I mean kama kulio kulio isiyo ubala yani u ukwati waku uma bani kanawe sethi ajuno kuna wadhi ando maikezo ata Anita enda Anita yaka nasi andi kanawe sethi ando imaele wai kila wika na apart from wadhi na wala umatambesa siya utuwa studio ni kanawe kuna wadhi ok nye hindi kumaa saluni pia ni dancer ok ya we salonist ya kaundi yesi secondly kila ndo nyotake mafans ma la salo comedy la salo creative name with the pin number mean I think my local inbox ya Anita name with the name number yake nituku the tunya video nituku the tunya support la salo creative nende nene nituku the tunya support but easily assume a video na niwewa ne kwenda finances so pia ndapo ndo nyotethi ya ne kwenda inengane number yake bau next nikenda with the tunya video by the next 1 week tuwa Nekuwa mbea next 1 week ya tukenda nukwenda video Tiambadhi isi ume lakini nduina fans nduina uwezo wako amba we support. So endawe bau nukwenda otethi Anita na nukwenda mkwata kuoko nukwenda kwata talent nukwenda support talent this is the time nimwenda pia ndi pin namba ya kwa obau screen ine nikenda with the wambenda wenda Anita ni wa mkwata pia Anita ni unenga ni nambake lakini wa mbenda wenda la salo creative umule ukronyo kwata Anita hata nito nyo kukonnect na kia uka msupport nikenda kesethi Anita wa kanesa Anita yu ando mato nyo kukwata pa namba ila yu mundo tonyo atia Anita ni ndo kukukila ni ndo kunenge support ni nda videos yu mekana ni ndo uthi studio uina wadhi unge kana mundo atia nina kwebi amba thile studio ando mato nyo kukwata ya ba ambea kwa ni 07 15 77 69 21 07 15 77 69 21 Alamu ndema mungu atakuwa kuna alamu kende ya mungu atakuwa kuna timu bea mungu kwa dad edhezi ni muendeja. Sure. That's it. Mwendu kisi ya mwuseese wa la salo comedy la salo creative katu bikie wa umu danyanyo wa umu ndu. Ndarune so subscribe nengu olika niangenda wa kwa YouTube ya Anita mwetu wa frango subscribe. Na yandawe bako wa la salo bado nune so subscribe. Just
Ligaba uko subscribe. Na yanga no subscribe yote wako wala salo na mtu mapo kwa Anita mwetu wa Franco. Mambo di musubscribe. Mwe 35,000. Mala salo creative. Mambo di musubscribe. Na mwabi kaba umu ya ndika kwa comment mwate mwadu mwa nila salo creative. Eka tu pike bomu danyano wa mwadu mwetu kisi ya musese. Wala salo. See you on the next one. Bye bye.